Komu wa Wanyoro. Yes. Ni mundu alita hiyo hau kabere. Na ni akore tu riri. You see, mundu alika na gena adhirikari wa abata. Go, sayumi karako. Matuine. Oh. At one point of the other, we motori the inyo yori. No mwa kaharegi ya pointi mura hiyana na adhirikari. Kana murangu usaneli ya kedu. Aide ewe wetia. Kana oke metia. Na ewe wetia yonere advantage kukira oke metia. Ethi virikari is a big brother. Yes. Yowe ina raidi wukinyera. Wukira onea wewe ina raidi kumekinyera. Yes. Nike virikari nere privilege ya kuregera mita ini. Kanagoshi koja in totality. Yes. Wale ni na hinya kinya wako pa gochirugamia weki oria weka wekaga yes wala kara ona ithe kiari ni muira every kind no ekurugamiria indo ee ucio nage ndicio iria ndicio iria no ndungihutia no kero we na shilingi milioni 3 ha no ena kindu gito kutu oda account je sikito kindu gito freezing. No, kika freezer wa besa, kuwa ni freezer wa dekoe prosesi hodo. Ya hodo. Hedo maa freezer wa bia. Mia kata yiko mina kendo meto. Iii. No, no, mwazi uyu. Shiriwa frozen. Marona ahari ya maka onariri. Actual balance. Iii. 17 millions. Iii. Available balance. Silo. Or don't you know where depression and stress you are? Joru! Yes! Where can you go to my? I tell you, Tieho! Tieho, not in Tahari! No, the shoe may come in there! Brother! Yes, for a second, I'm going to ask her! I'm going to ask her! Actually, this is not a case of fraud or cases. Near Coletuna, Cardinal, the Matuquas, you are better, Tanoka, the Calicia County. You see, when the county governments were formulated, the Coyena Mutratara National Government, Mago de the account is nigger as she are a day. Siape, Lake, Madi, Maria Mari, Homa, Milvari. Yes, here they got a Madia Upia. Everybody get a government. Yes. Na presha ni siara ida wale mwale toto kule adu mabuga wano mwodhi uyu uli. Ne maga lari uo. Kule wa ido siya dosi yole ili hau geta kata ideke u. Yes. Na kule adu mera wati lili. Besa siya kule siya 8. Siya le siga na milio ninya. Ni urari ya higiri. Kata siki ole le siyote. Koko na kwa koko yoyi ya tu nyani. Leo kwa mwuri, aina kadrathi ya kulipea kana kusavisi, ndaragita isi ya kosi ya munisko. Isi ya modu vari. Eno, yo hagiruo, yo koheru katifa, koheru itagi. Na kudoko ule, modu vari ya tukatagari, niatiketi ya siri gigi, limbagana manana, maite. Iyari ya neyo modu vari weko? Oge kojo. Oge kojo ni kato tuke kaunti. Ogu eiti ya itasi ya kedare hito. Nienye na leti na magava na maya? Meri. Meri. Iwa gedhaa kioto kia besa hiviku? Ido isi siyake. Yes. Na kwenye nani na magava na maumeri kutirutete masiara. Nole ugava na ura higiri tiripuwe nori. Mulu wewa le uko mwuri. Ni mudu agimu aksesi la hivi. Ni mwaine na gofa na. Yes. Ni mwaine na gofa. Alake diyo kwa higiri tepenye teginyo kwa gofa. Alake muna mudheri. Heka odua tigetie kudu ukura ni ya katengereti ya miakero lete ikuminaka. Na ni ya diyo. Juru kyo woko ni mangafa na Maria Mary batunga tete woko utanoka. Yes. Nereo bese shikora kwa ikuwa mete nasu na tuye sari. Gama na raki kwa faino isyo siya mawe the bad debts that we have. Uti kia faino ya bad debts. Yes. Ano ya tuatia? Eto Mr. Komu Wanyoro. Okay. Such Komu Wanyoro? It's 8-8. This is a little amount. You can expedite. Why ko sisi wa finance? Pay that man by maybe tomorrow, COB? Hei kaunti na kuwa gafa na adha neteri. Yes. Odo niyo hiyo haga. Ndiyo. Iii. Kwa mwake ulo di mwuru wa lero wa tri. Iii. Ido na ika umaru osio. Mm-hmm. Hala mga osio mwe kutore ya.
Osiona wa Yehova. Ndio ni vera mudhe ni gutumia account yaku. Mbeca icio sio gasike? Eh, ekirirwa account ine. Yes. Ndio kwa ro account ile ya huthaira ya kiwira ri. Eh, ni atwikire dormant. Neke iguo. Akiwa nemo diko iguo na kangia kiro. Ehe, mudhe. Tuwe katri. Eguza wa kiuma ke? Irima. Yes, toko hudhira account existing. Ndike ichikio hale yakuwa. Joke ya gova? Gova gaveva. Hatile vena na modu. Ndike jape choke na kulea tori. Chie mochiene na hivi. Chie mochiene. Noto alagelelie. Kukira chieku. Chie dhirikari. Yeto nuko mune kijetoka kumena dhirikari. Chio dhirikore to chieku. Dagesienda yes ifo ikareirie indo guo kwa jamaa asiri mare mare bamakoreto ku ama menete muno ndone yae kirio murwe eh ere murwe da ito Wanyoro yes 88,000 yes sirakirio after tax yes none of them are okira komure mbeca che umari dwe murwe na kena he only has one son and other daughters murwe ugikona eyo muoguo ri na kene makome thiriti muno na mami wao Yee. Rakira nyine ndo cia mutheri. Indo ni nyumu riu. Ni ndi nacio. Airo ikabegai. Rucio kondo ina mabisi ri. Oke turikanire. Riu ni nyina wera muru. Yes. Ai yo kwe nyina. Eh tho guo ri. Ni ni ndi muru ukira. Wa mukura e mugima o. Wa mumenye na abu emutwe. Kwa jewe weke higada, we mwana wa okuro inde wake. Menyonyo le atu wakini zete na ari ya nyoku wani. Nyene nye demeo? Demeo. Wene history wa iguwa. Besa isi yoduka hageri ya guwe dhori ya sige negeru wa dhogo si isi yote. Yes. Ruki yako munegera neke na Indonesia ke. Takwila tiriri Wanyoro waku wa wani. Na uwe kiri ya deta nyoku wa mogo siyani. Yeko gie isisi ya kuwa. Dage kuwiro au. Kona hile mweneo leo utakira chigodi to muno. Asa besa isi yoni. Toikawe vya na thogwa mukuru. Na thogwa yo. Na nye tumenyo. Ya sigwe? Sigwe ka. Leo ule. Kwa mune ya ikinye ilo ne mende tiyeo. Mwene besa. Yes. Narare he a serious rebellion. Beja tuine jene kemi ya kayaombe. Jitangu wa mungulukia tenje nagaro huwa. Jitangu wa nyane kwa chukuni kukuluka. Tenje kaa madhafu maani yara. Yaro huwa. Ne usio nakade. Ne hali ya mosi ya zi. Daki ugo wa Wanyoro. Dezo huwa. Na no, dema nye muga hapo. Ile muko na keli, ni ya kiwe blas. Ni ya ki blue. Na kipambele tesi ya kiosi ya wanagi. Arabika status quo. Beze yosia besigo holding. Ona muru wajira rea jitanera. Yes. Nampu tupia wake na muruwe. Aoni urenda weka na mbese ishi yati ya mbuzi ulituko omu. Nienda kuwa na pikafu. Pika yati ya nayo. Wende kekule pikafu ya kudu wani. Nengu menyerende eka andirara kathini. Ni akua. Nabia nesi ya kwa. Ayo uu horo osi yori. Kuzikuwa bakuru ugema na ihenyo. Urenika yona nindeyo na expenses in kaete ya kiku teidiri ya weza mbese ili. Mbese isi. Ane mwaje ni wawosu ume kena pia siya kwa. Nga chonga le undena bata. Makoso rambari ya mweza na manja le vienu na olo kire le. Ile mo tiyo tiri ya Dr. Julius. Oyo kaya kamembe ini. Are liyo. Leo kwa hida ya meriye le limu. Nyako ya tuwa kia dhiro besa ziyake. Andana akena. Na hili watire ni moruwe. Muzeru kia togu wikari. Tonto higwa nile na mokoro na afafa mokoro li. Kirio la afa tala kia wiki li. Uga tuwira na tuwa kwenyore. Tuwa kwa. Ha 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 ha.
Again, you know. Na kuna tuweka protocol. Elia hea muka. Elia toka hea muru. Ya neibara. Ala kaito todo. Ala muka tiri. Ya anyoro. You. Ola moro uwa mula nengalile. You are soru. Ningale tiyono tiyono me. Hey, me. Ala kanga di brot. Kera moro we. Anyoro. Ui. Eka ugwa. Tiro na goto mera le. And the guy Jagirato. Nang, that young Goro Namara, it won't go. They had all the money out the MPI. Mona Hana Morogi. It's on Jayan, my career direct. That's when I'm going to do it to a guy. I can't go looking dog when you are a water soap. In ya nigga, so you can't get. Expert is hacked, and I heard your crime. You better just do that, I'm going to go. Mara voted to the Mudos, your money game, and never like you. Maure, better you see, I'm not. He's not happy. Ah, eu não vou guardar, eu não vou ter mais.